Abateneneli au kurwa sebi umbebi ya walimu gati ya bo kiombegeri kiana temana kubeti ni goba ikiranide asomo yega buwa kwa mwenye yu kabeiro mwono kiomorene buwezikuru ya Rianyabaro shemu abere asomo yega kukarekana asesema yorio sune yego toka si wodi ya Nyansionko ebunge ya Burabwe kaunti ya Nyamira amangana arengete jisemi nigo agendete kukwanirwa ase ensemi mochumbe warogongoruo nabara ibande waigo nigo baikiranire ase umayugo yu boko moeni shemu abere moja na shukuru hilo na vile vile kama ungekumbuka nafikiri kama kuna yule mwalimu wa kule Ujaluoni mahali mtoto mshala alikuwa anasoma kwa miaka miwili hivi kama amekuja umkumbuke vile vile kama nimesema kama yupo mimi sina mengi kwa niaba ya pale ya wale wana ambao tumetoka Bonjari kazi yangu itakuwa fupi kumkaribisha mwenyekiti wa kamati lakini moja nitasema kwamba shame wanafunzi hao wote mnao waona hapa shame alikuta wanafunzi 60 anyesemitia si kendeki Shem ameleta wanafunzi toka 60 mpaka 600 kwa sasa. Oroche ntoko geti ntoko atia semia. Asese emiri akuna amoko tokoa. Ntoko atoko ile. Shem nyoro chire. Alikuwa rafiki yetu. Alikuwa mwenzetu. Na tunashukuru ile familia ya Shem ambayo ilikuwa ikimlinda. Kufikia hapa naomba mwenyekiti wa mengi mazuri nimezungumza kuhusu Shem. Hapa tumekuja ile fraternity ya Rianyabaro. Kuna wazazi. Wazazi hebu inua mikono juu. Pungi lile ambalo Shem yako sasa sisi tutakuwa. Na kile ambacho tuko sasa Shem alikuwa.